kuwa tume yaondolewe kwa rais kama yalivyopendekezwa yapelekwe bungeni. Mmeambiwa sababu za kutaka kufanya hivyo. Lazima na sisi tuione bungeni, ndugu zanguni, tokea nchi hii ipate uhuru mpaka hivi ninavyozungumza 70% na ni Wakristo. Na laiti ingelikuwa si wabunge kutoka Zanzibar, basi Waislamu ingelikuwa wakutafutwa ndani ya bunge. Na haya hayaji kwa bahati mbaya, wamesema wenyewe kupitia kitabu kilichoandikwa na padri wa kanisa Katoliki John Severon. Amesema katika uchaguzi wa mwaka 1970 walihamasishana kugombea nafasi za ubunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumalizika uchaguzi wakafanya utafiti usiokuwa rasmi. Sijui ungekuwa rasmi ungelikuwaje. Huo usiokuwa rasmi ikagundulika kwamba 75% ya wabunge walikuwa Wakristo, na kati yao 70% walikuwa ni kutoka kanisa Katoliki. Ndugu zangu, ni Muislamu hapo wewe utapata haki. Na hiyo imeendelea mpaka leo. Ninavyokuambieni, bunge la Tanzania halijawahi hata safari moja, wachilia mbali Waislamu kuwa wengi, hata kuwa sawa sawa. Sasa wanataka mamlaka iende kule bungeni, kwa maana ya kwamba wanaolitaka Wakristo katika nchi liwe na wanaolitaka Waislamu lisiwe. Hatukubali hilo. Pili, kuna waliochangia katika hii midahalo inayoendelea sasa hivi chuo kikuu na kwingine, wamesema kwamba hiyo kamati itakayoundwa ya kusimamia ujio wa katiba mpya isiwe uwiano wake sawa sawa baina ya watu wa Tanganyika, yani Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa sababu visiwani ni wachache, bara ni wengi. Mwingine akasema wote wale walioko Zanzibar hawawezi kuwa hata watu wa wilaya moja tu iliyoko hapa bara. Kwa hivyo wanataka walioko bara wawe wengi na walioko Zanzibar wawe wachache. Suala linakuja hivi, hii ni katiba ya nini? Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Muungano wa nini? Wa Tanganyika na Zanzibar. Hiyo TAN ni Tanganyika, hiyo ZAN Tanzan, ZAN ni Zanzibar, na ile ya ni basi tu kama kiimbo cha shairi, kama muziki wa kizazi leo. Tanzania utalia, utajutia, utaangukia, utaumia. Sasa kama ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, habari ya urefu wake na upana wake inatokea wapi? Hizi ni nchi mbili sawa sawa. Kule katika Umoja wa Mataifa, Marekani au China, juu ya kwamba wana watu wengi sana na wana uwezo mkubwa, lakini kiti chake anakalia mtu huyu, wala sio kiti kikubwa kwamba watakaa wengi mle ndani. Na Tanzania nayo juu ya udogo wake na umasikini wake anakalia mtu huyu. Nini sasa unacholeta hapa? Hatukubali. Na mimi nasema wa mwanzo nifungwe, hiyo miaka miwili nifungwe mimi. Kama hakuna uwiano wa sawa sawa
na muungano na uvunjike. Tutarudi kwetu. Mimi mshanipiga magongo hivi sasa hivi mlemavu. Nilikuwa ninakaa hapa katika kiti miaka 6.5 naweka kiti pale. Mimi ni mwenyekiti wa msikiti wa Idirisa na nilikuwa kweli niko juu ya kiti kwa miaka 6.5 hapa. Nimepigwa na serikali ya Mkapa katika nchi. Nimewekwa gerezani kwa kutetea imani yangu, jambo ambalo limepelekwa katika mahakama ya rufaa hapa nchini chini ya majaji watatu, imewaruhusu Waislamu kusema Yesu si Mkristo, ni haki Yesu si Mungu, ni haki yao, kama na wao wa Kristo wanaposema Yesu Mungu ni haki yao, anaichukia khiari yake. Ndugu zanguni, mimi kama nilipona nikaweza kusali hivi kama mnavyoelewa, sikunywa kikombe cha babu. Nilikunywa kikombe lakini sio cha babu wala sio cha bibi wala sio cha kaka wala sio cha shangazi wala mjomba. Nilikunywa kikombe cha Mwenyezi Mungu, maji ya Zamzam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba bi, maji ya Zamzam kwa mujibu wa nia ya mnywaji. Nimekunywa, nimesimama mbele ya Kaaba, makamu Ibrahim. Kuna kijana mmoja mwanafunzi wa Shekhe Kishki hapa kakamata kiti, anajua kwamba Sheikh Bathali atasali sasa makamu Ibrahim rakaa 2 ni sunna, kaja na kiti chake, anaona, anamuona mtu wenyewe tayari ana rukuu na kusujudu. Kikombe cha nani? Kikombe cha tusichezewe, ndugu zangu Waislamu. Sisi tuna imani yetu kamili na tuna miongozo yetu, wala wasitudanganye hao. Ndugu zangu, katika mswada huu kama mlivyoambiwa, kuna mambo ambayo yanatakiwa yasijadiliwe. Moja wapo ni muungano. Lakini tunasikia kila siku kwamba muungano huu upo na uendelee kuwepo na udumu, lakini hamsikii kwamba una kero. Sasa ikiwa tusiujadili, kero hizo zitaondoka. Lakini pia na mfumo wa mahakama, judicature, usizungumzwe, usijadiliwe. Ndugu zanguni, sisi tunadai mahakama ya kadhi. Kama mfumo huu wa sheria usijadiliwe, itapatikana mahakama ya kadhi? Wasitudanganye hao. Tutapinga pale ambapo tunaona maslaha yetu kama kundi, maslaha la jamii katika nchi. Unajua wenzetu hawa hata wanakataa mahakama ya kadhi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa mahakama uliokuwapo pamoja na sheria umewekwa na wakoloni ambao ni Wakristo. Kwa hivyo yale yao yote ya Ukristo yamekubalika ndani ya sheria na ndiyo yanayotumika hata juu yako wewe Muislamu. Kwa nini na yetu yasitumike? Na sisi tunasema hatutakubali mpaka kieleweke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.